Hello, good people. Welcome to my YouTube channel. Today, I'm going to take you to Garissa Road. This is Wetavia. Now we are crossing. We want to join the main highway. Just a simple road trip. It will not take much of your time. Thank you so much for subscribing. And for those who have not subscribed, ensure you subscribe and turn on the notification button. You can check our other videos. I did a video on the road trip from Thika Superhighway to Matu, and I showed you some places where you can invest, where you can buy land very cheap. Today we see if we can reach to Ngoliba, if it's possible. You know, this is after the rains. We want to see whether the places are flooded, or is it a good place still? Is it somewhere you can invest? No. You know, the more you go away from the CBD Nairobi, the cheaper the plots become. You know, in your area, mkulima wadogo, kamimi. All right. So we'll use there's a thicker bypass where we're going to branch. We'll not go through Thika town, so that you can connect with Garissa Road, Thika Garissa Highway. Do not mind my voice, nimekuwa na homa kidogo, but I'm trying to manage. This is on your way to a place known as Blue Post. For those who have used this route, kuna Taj Gardens hapo. It's a very good place where you can come and hang out, kola tu sherehe, baby showers. Kuna place poa sana hapo. So if you wanted to go to Thika, to a branch on the left, the exit, but now we are not going there. Hapa juu flyover unaiona hapa juu, ina kwenda hivyo sasa ya Thika, because utatani hivyo. On the right, the Blue Post, the Jiko Blue Post Hotel. Watu wananga Moranga, you know, Keno, Kabati, this is the route. But atafika huko, of course, kuna Maltra branch. I'll show you this new route. Watu wa personal, si lazima mpitie huko hivi ndani Thika, mtoke. Yeah, mtoke sasa ni kama natokea Makongeni. Kuna kabypass kazuri hapo. We'll see that shortly. So kienda hivi, make sure you are on the right. Utakana haka lenika mwisho kabisa. Nusipite hii place. Unaona maandika Farmers Party. You know. Na branch sasa tunaingia hivyo straight. Hapa hii place ya Del Monte. Unaona hapa watu on weekends. Because it's Sunday. Unaona on the weekends watu wanakuja wanatulia hapo. Yeah, you know, beautiful cars, beautiful people. So tachomoka na hii route, tutokea huko mbele, tutokea Thika Garissa Highway, tutokea almost place inaitwa BAT, tutokea place inaitwa then tutokea Ananas Mall Makongeni, then tusonge sasa, you know. Watu wa road trip, hii njia iko fresh sana. Aina magari, as you can see, atu a breezy kwa sawa, you know. Are you enjoying the video? Ensure you like, you can share with friends, you know. It's been long since I went for another road trip, but leo nikaamua we need to update ourselves, tuangalie kunaendaje huko, tuone hali iko aje huko. Hivi naona ni kama mvua ikusumbua sana, si barabara bado ziko freshi. This road is not busy.
So hapa mtu wa speed anaweza na mbio, but we do not advocate for that. Enda polepole, unajua kuna kuharakisha polepole tu, then utafika tu mahali unaenda, because unaona hakuna jam, hakuna bumps. So mbona uharakishi? No. Hapa sasa tunaingia, kuna kadaraja hapa tutapita. Hapa ni kama kameingia chini kidogo. Tunaelekea chini then tutapanda juu. Najua wengi wenye mjajua kaka ka bypass aka ka route ka kutokea BAT. First time I used this road nilikuwa nashangaa kweli inapotezwa. The weather is so chilled. Ningepata soda ningefurahi sana. We are almost there. It's such a like a distance kidogo, but you can see venye kuko smooth, you know. Bora tufike. The Thika bypass, so tumeimalizia sasa, ni kwela ku maliza kabisa, ndio tuingie sasa kwenye highway kwenyewe. Sasa barabara straight, hakuna place una branch or anything. Nitakusukuma nikusaidia kaja Mkenya kana kwanga hapo. Ukielekea kuingia Thika, unajua ukitoka town lazima kuwe na jam, yeah. So hapa ndio try join the Thika Garissa highway. Great. Hapa sasa area inaitwa Makongeni, kwa wale wana wangetaka kuishi Makongeni. Hii place iko poa, iko busy, iko na market, iko na bus station. Yeah, it's a renovation, inamaliziwa maliziwa, itakuwa bus station mzuri sana, you know. It's a very big place, so ukiwa hapa si lazima uende Thika town kuchukua gari. Kuna metro, kuna lofa, kuna latema sako, pia kuna Nissan zinakupeleka saidi ya Matu, you know. So I think you have to wenye wanajai kuja Nana Small katua hapo, yeah. Very big place. Great. Sasa huku ni saidi ya Salama, tumeenda mbele kidogo, some place where you had to cut kidogo, but it's alright. Inaitwa Muguga. On the right kuna kuwa na shule kubwa, and I hear that kila weekend watu kuja wanacheza some football matches, as you can see hapo, right? And this place is good. Naona iko na petrol station kadhaa, kuna pia manyumba za rental, and I believe they are very cheap houses to let. Acha tuweke mafuta kidogo, then we can continue. Tusikome kwa barabara. So shopping zenu, I was telling you, ukivia Nana Small ni place poa, ni place kubwa sana. Pia huko nyuma, saidi ya nyuma kuna place ya fun ya watoto, naweza kuja wa mkeruke kidogo,
kuna places za chakula mzuri mzuri, watu wa shopping pia hapo mko covered. No, Ananas Mall hapo ndio entry, then kuna cool parking, one of the best malls in Thika actually. Sijika kuna mall lingine karibu. Perfect. So sahii tumetoka place kuna traffic and now we are heading towards place inaitwa Kilimambogo. Can see mnaionea kwa mbali. But maybe next time tutaenda tour huko, tuone 14 falls, tuone Kilimambogo. Kuna forest hapo, kuna hizo milima ziko sawa sana. Yeah, you see this place is so good. Hakuna barabara ziko na shida, maji nini. Kwa green kwanza sasa ikumenyesha. So if you're thinking about where to invest, place inaitwa Kilimambogo ni poa. Place inaitwa Ngoliba pia ni kuzuri. Githimani, you know, these places along as tutuko hii along Garissa, Thika Garissa highway, na life inakuwa rahisi. You know? Kwanza ukitaka vizuri Sundays ni time poa ya kupiga around zako huku. No, kuna shopping centers, different places, you know. I had to make this video ikuwe short kidogo because of time, kwa tunataka kurudi ni tufanye 1, 2, 3, but next time na make sure nimeandadi place inaitwa Kidimani nipige kona. Then I can show you some other plots. Goliba plots pia. I'll do a full coverage on that. Another 650. Which are just 200 meters from this Thika Super Highway. Thank you guys.